Mtazamaji, mahakama imeamua kufungwa kwa akaunti za mhasibu katika mamlaka ya barabara za mashinani KERRA. Daniel Munyoki anadaiwa kuhusika na wizi wa mali ya umma baada ya kupatikana na shilingi milioni 21 kwenye akaunti aliyoifungua miezi mitatu iliyopita, kama sasa anavyoarifu Brian Obuya. Mtego wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC umeanguka katika lango la afisi ya KERRA, na wakati huu ukamnasa mhasibu katika mamlaka hiyo. EACC sasa imeanza uchunguzi kubaini ni vipi afisa huyo alijilimbikizia mamilioni ya pesa. Daniel Munyoki Wambua, anayepata mshahara wa shilingi 1055 kila mwezi, anachunguzwa kwa madai ya ulagai na ufisadi kufuatia kulipuka kwa sakata hiyo ya shilingi milioni 21 kwenye akaunti zake. Kwenye kesi iliyowasilishwa mahakamani, EACC imeelezea jinsi Daniel Munyoki Wambua alifungua mojawapo ya akaunti hizo tatu tarehe 5 Machi mwaka huu. Wachunguzi wa EACC walioziweka akaunti hizo kwenye darubini wanasema kuwa chini ya miezi 4 akaunti hiyo imepokea kima cha shilingi milioni 21,189, na eti kwamba hadi sasa inapofungwa ina kima cha shilingi milioni 15,159. Mahakama Kuu hapa Nairobi imeelezwa kuwa Daniel Munyoki Wambua ameweka jumla ya shilingi milioni 1.7 kwenye akaunti hiyo chini ya miezi mitatu. Hii ikiwa ni zaidi ya pesa anazozipata mhasibu huyo kwenye mwaka. EACC inasema kuwa miezi miwili iliyopita, ikiwa ni tarehe 16 Juni mwaka huu, Munyoki alihamisha jumla ya milioni 5 kutoka kwa mojawapo ya akaunti zake hadi nyingine, akaunti zilizoko katika benki ya Equity. Sasa tume ya EACC inachunguza utumizi mbaya wa ofisi, uwezekano wa visa vya hongo na utepetevu katika kutumia fedha za umma kwenye kesi dhidi ya Daniel Munyoki. Ufisadi katika mamlaka ya barabara, ikiwemo KURA na KERRA, umekithiri na kukita mizizi kwa miaka sasa, Rais Ruto akitangaza kuwa mwisho wake utafika. Brian Obuya, NTV. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka mapumzikoni.